Belenga sa kutoka Murubanga. Nasikiliza 101.1 Ufa FM. Ongela Ufa FM nasikika bila shida. Ongela Ufa FM nasikika bila shida. Hata kule Murubanga inasikika bila shida. Hata kule Kurubango inasikika bila shida. Ongela Ufa FM nasikika bila shida. Kweli Buha FM inasikika vizuri kabisa. Hata uende kule Buhigwe utaipata moja kwa moja. Uende kule Uvinza moja kwa moja utaisikiliza. Hata kule Katavi, hata kule Burundi utaipata kwa uzuri kabisa. Tulika Ongela Ufa FM inasikika bila shida. Ongela Ufa FM inasikika bila shida. Hata kule Murubanga inasikika bila shida. Hata kule Kurubango inasikika bila shida. Ongela Ufa FM inasikika bila shida. Ongela Ufa FM inasikika bila shida. Hata kule Murubanga inasikika bila shida. Hata kule Kurubango inasikika bila shida. Asante sana Buha FM kwa usikivu mzuri kabisa wa matangazo. Tunawapata kupitia 101.1 mnasikika mbashara kabisa kutoka Kasulu wa Kigoma, Tanzania. Asante sana Baba Prosper Kuigize kwa kutuletea kituo bora kabisa cha matangazo ndani ya Kasulu mkoa wa Kigoma. Asante sana. Asante kwa usikivu mzuri wa matangazo. Tunapata habari mbalimbali. Habari za michezo na burudani. Za kitaifa na kimataifa. Vipindi mbalimbali. Tunaburudika kupitia Ufa FM 101.1 Kasulu, Tanzania. Ongela Ufa FM inasikika bila